Hello guys, welcome back to our YouTube channel. So leo tuko na udaku na my sisters over here. So today, you're so much welcome to our YouTube channel. And if you have not subscribed, please subscribe. So leo tuko na history ya Mulamwah na Kamenegoro. Kamenegoro alisema Mulamwah is a bully na haizi takata kukuwa mabeshte na yeye. So nyi mna feel hii beef ilitoka wapi? Toto nzela wewe. Mina feel hii beef ilitoka na time flani. Mulamwah alienda akambodishema akasema anafanana na Hippopotamus. Mm-hmm. So hapo ndio mimi naona beef ilitokea between hao wawili. Mm-hmm. Yeah. Okay, so mimi nauliza, is it good kubodishe mtu? Si poa. Kama ni ungesikia poa, singesikia poa. Na wewe? Okay, Mulamwah anafaa kumwomba msamaha Kamene Ngoro kwa sababu yenyewe si poa kuita mtu Hippopotamus. Hata ningekuwa ni mimi ningefeel vibaya sana. Na si nasikia kuna ile time Mulamwah alikuwa amejaribu kuomba Kamene Ngoro msamaha. Wewe kani wewe ungemsamehea? Na nilisikia kuna time walimeet kanivo akaenda kumsalimia. Imagine mbele hao watu wote akakataa kumpea mkono kumsalimia. Yenyewe hiyo ni aibu. Ni aibu. Jukaa ni mimi ningefeel vibaya sana na akikamku kukusalimia inamaanisha ame make peace. So angefanya hivyo, ange resist kumnini kumsalimika. So unaonaje angemsamehea? Angemsamehea tu cause ame come in peace. Yeah. Okay. Wewe kani wewe ungemsamehea? Okay, mimi yenyewe hapo ni ngumu. Jenyewe mi kuitwa Hippopotamus, hiyo jina ni mbaya sana juu yenyewe watu tumeumbwa tofauti. So hapo msamehe ingekuwa ngumu sana. Sawa, kila mtu ako na different opinion, lakini do you think ilikuwa poa Kamene Ngoro ku expose Mulamwah kwa internet, like kusema vile alisema kwa internet? Do you think it's okay? Si hata yeye alimu expose. Yeah, maybe alikuwa na feel hiyo ndio fine. Wakuwe 1-1 waende hivyo draw. Hata mimi ningefanya hivyo tutoshane. Okay, sasa wewe ungefanya nini? Okay, pia mimi ningelipisha cause yenyewe mimi singekubali nitusiwe alafu ninyamazie. Unaelewa? So Kamene Ngoro amekuwa kiwak na colleague wake anaitwa Jalango. Jalango ana make headlines. So wewe unaona kama Kamene Ngoro pia anataka ku make headlines kwa colleague wake? Obvious, hata mimi naweza taka ku make headlines kama colleague wangu. Na did you know Kamene Ngoro ama umemjulia kwa history? Mimi namjua. Unamjua? Si ni presenter, radio presenter. Bata amekuwa chini ya maji. Sasa hivi ndio umeanza kumsikia. Amekuwa chini ya maji. Okay. Wewe okay. Umekuwa ukijua Kamene Ngoro? Kamene Ngoro nimemjua akiwa presenter, but sasa unajua saya na hit juu ya hiyo story ya kukosana na Mulamwah. So unaona ame revive soli ndio tumkumbuke, si ndio? Yeah. Okay. Mulamwah alikuwa mdogo sana aki comment ati huu dema naka Hippopotamus. Si anafaa amsamehe since this guy ashakuwa an adult ama? Wasameheane na hiyo ikuwe past. Sindio? Juu wanaweza itajiana mahali. So unaona wa shake hands ama? Bado. Mwanzo Kamene Ngoro kwanza heal cause yenyewe venye alitusi hata ningekuwa ni mimi ninge feel. Akisha heal atamsamehea. Okay. So mi naona tunafaa tunasameheana cause hakuna mtu amekingi mistakes, sini kweli? Kila mtu make mistakes, so tunafaa tusameheane. Na the other thing, atufai kubody shameiana, so let's stop body shaming na wacha tuache kukosa kuforgiveiana. So that's how we end our story of today, and if you have more stories please get to us na tutapiga hizo stories zenyu.